huyu kijana anaitwa Mweke, ndiye alikuwa deputy governor wetu wa Nairobi County, lakini sasa anatafuta kiti ya governor ya hapa Kitui County. Mutampatia kura zake. Harambe! Harambe! Huyu kijana anaitwa Mweke. UDA! Kazi ni kazi. Alikuwa deputy governor kazi ni kazi. Wa Nairobi County. Watu wakwaboza hamjambo ya hapa Kitui County. Simulisema mnataka kuona chief hustler. Mutampatia kura zake. Mumemuona? Yuko wapi? Mumefurahi? Harambe! Hii uchaguzi nakuja wenzangu. Tunasema mambo ya kupangwa tumekataa. Sawa sawa. Mambo ya kupangwa tumefanya nini? Kazi. Kazi ni kazi. Tunataka maisha yetu wende na mbele. Kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Sawa sawa. Simulisema mnataka kuona chief hustler. Bei ya unga iko. Bei ya chapo iko. Mumefurahi? Chai iko. Hii uchaguzi nakuja wenzangu. Na sisi watu wasema mambo ya kupangwa tumekataa. Sawa sawa. Di mambo ya kupangwa tumefanya nini? Na serikali inakuja. Sawa sawa. Siku hizi nyinyi vijana wengi ni wa university. Sawa sawa. Mbele kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Sawa sawa. Sasa ukipigia yule mzee mafuta iko, wakitenda wili kaa. Bei ya unga iko. Kazi yenu mtapata nini? Chapo iko. Mtapata kazi. Bei ya chai iko. Na hapa Kitui sasa tunasema sisi wa Kamba na sisi watu wa Kitui. Sisi tutapata lile UD. Nasema kura ni ya Mweke. Ndio tuingie ile serikali na kuja. Kura ni ya Mweke. Wapi ni ile kura ya Mweke? Ni wa university. Kura ya Mweke, kura ya Mweke, kura ya Mweke. Kisoma si mnataka makazi. Alafu mmesema kura ni ya Ruto. Yule mzee wa chakula. Kuna kura ya Ruto hapa. Kuna kura ya Ruto. Kazi yenu mtataka lini? Ruto, asanteni sana mko hapa. Ni kweli. Aya, niko na mheshimiwa Kawaya, mbunge wa kutoka Mwala, mpigeni makofi. Kazi mtapata lini? Niko na mheshimiwa engineer. Mesema kura ni ya